Ndugu watumishi wenzangu, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan ametoa kibali cha kurekebisha posho ya kujikimu katika safari ndani ya nchi kwa watumishi wa umma, ambayo imepanda kutoka kiwango cha juu kutoka 120,000 hadi 250,000, na kiwango cha chini kutoka 80,000 hadi 100,000. Lakini pia amebadilisha kiwango cha malipo cha kazi maalumu, yani extra duty, kwa ngazi zote, ngazi ya chini kutoka 15,000 hadi shilingi 30,000, na ngazi ya kati kutoka 20,000 hadi shilingi 40,000, na ngazi ya juu kutoka shilingi 30,000 hadi shilingi 60,000. Mabadiliko haya yanaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu 2022. Lakini mabadiliko haya hayata ingiliana na mabadilisho ya bajeti. Bajeti iliyotengwa ndio itakayotumika katika kutekeleza viwango hivi vipya. Toe wito kwa watumishi wa umma kufanya kazi sasa kwa bidii zaidi, kujituma na maarifa na nidhamu. Tuwajibike kwa hiari, tusitake kwa kusimamiwa. Tuwe wabunifu zaidi ili tuweze kutoa mchango katika kuleta maendeleo ya taifa letu na ustawi wa nchi yetu kwa ujumla. Tutatue kero za wananchi, tuwasikilize kero zao, tuzitatue. Wakuu wa utumishi wa umma kokote kule nchini, hasa wale walio katika halmashauri na taasisi zenye branches, watembelee watumishi kwenye maeneo yao ya kazi, waweze kujua changamoto zao na waweze kuzitatua, badala ya kuwataka watumishi kusafiri umbali mrefu kuja katika makao makuu kwa ajili ya kutatua changamoto zao. Wakiwa wanawatembelea kule, watasaidia sana kupunguza ukali wa maisha yao, kwa sababu gharama wanazotumia kutoka huko waliko kwenye vituo vyao vya kazi kuja makao makuu ya wilaya au makao makuu ya mkoa au makao makuu ya nchi yanapunguza mishahara yao. Lakini afisa akiwatembelea wao, serikali itagharamia hizo safari zake ili kuweza kutatua changamoto hizo. Kwa hivyo tujitahidi sana wakuu wa utumishi wa umma katika maeneo mbalimbali kuwatembelea watumishi katika maeneo yao, kusikiliza kero zao na kuzitatua. Kazi iendelee. Kazi iendelee.